Ibwega sana mutegeri wa Meru TV ngakwata ugeni Ngorobwa Narua ngakubikania ndwareni ntuko indongi kabisa ya Sunday na ili ntuko ya Sunday ni ntuko ya Sunday mwisho kili mwaka yuyo 2024 tukiara mwathani bwega na tubogutuika bwega mwaka jumbe na mwaka thaitu tite kuona mwaka jumbe wa 2025 unde kwata ugeni kili mubango yetu ya rumuri Ngorobwa Narua na teninka ndani ya studio na ni babega kabisa wala kwamba kuja wajitukariria mantu mwana yegemero na nikenda tukomba kujua tukianza siri bingi bila tungetekenda tukiria ni ategeri wa Meru TV na kwamba kwa watu gani mono ngekuira uringe udiro kyarangie ni watu kuna namba yetu ya SMS ira yokuruka kiri screen yetu ndo kudro tutumira SMS kenda ko kuri na kyo kudro kuria na tugete nambere kujua tukiwata miradi kana na wote kinyoro tere Facebook at Meru TV Digital kwamba kudro kuwata na natu no kwamba kudro kyarangie na watu nyeko tena YouTube Meru TV Digital kwamba kudro kyarangie na watu na tukomba kuona maoni yako kunga kwa watu gani kitaraka urindika diri watupe na gani bako na mkebwa mkebera wa kibika gitara tukuraya lakini kiuri yetu ntukwe narua hatu ina kiuri kira tukuria ntukwe narua Meru politics na state ya Meru ke politics national ikariatia yani Meru kinara national government ikariatia inaturomi na mbio yongo tukwirigira kuma kirikari nene na tukomba kugira tugitoke kiriki na mantu jangira mungira tukegirwa atokia radio Ngorobwa Narua kwa hivyo ukethwa kidira mitambo itande na batu mtenda ukomba kugira kemenya mantu yonde na kwa kawa tageni bakwa ugeni bomba kugira balukevia nikienda tutanambere na rwadi rwetu rwantukwe Narua dikana mubango tuyungi mubango ni rumuri wa siasa ina nje ya tupe na ni bako kabura karibuni sana ndani studio ni bwaga sana tunge kugira tukiaranithia tuna mtu wetu wa Mwirigi ni political economist na tuna mtu wetu Mugure Esther ni wa gikundi kikumenyekana muno ndani ya Meru kikuitwa The New Dawn baraka kugira bakivetra kio tokio mtu ndani ya Meru kinyo tukenda tukiaranithia ni wentu kwa Narua nikenda atwira mantu tekaria territory rwake Eric tafadhali mpa kudro kutedia tegeri vetu wa Meru TV na nikienda bakaigua sauti yaku nuko mnakawalia bwaga mono njeri wa chupe yes mono mutegeri o Meru TV inkoiwa ndena kuguro mono tukigwatanira nabo especially Narua tukinga mwaka jojo arike kuthira mwaka jojo tujona mantu ja maingi na tweregerete mwaka jo 2025 mwaka jo muthongi na mbere mutegeri atembeta wa mutweri Mwirigi the political economist ora ndira tugaga de mwana siasa ende de mchumi onto kote mwanya jo siasa na maendeleo onto jadurani na gento kinini mono onto manjajo ndo tonaga resort political economy onto tomba kwetherwa tu either capitalist socialist na daindi kwa pakere mantu ja bottom up jau ndi mantu ja affect mwananchi
na jomene na the political class inde jakiba affect economically ibwaga no ntuba gwatane anabwe. Karibu sana. Asante. Kabisa. Ibwaga. Tuna mrembo gender equality. Gender equality. Tuna mrembo kinyao ndani ya studio kwamba kudhuru aliyetera na aliyetera yawe. Karibu sana. Igual nje. Ndito ya kwamba itaongelezwa. Tukimaliza pale. Ito kama kwa Januari. Inabidi kusema tu kwa winda. Kitu kikao. Tunafanya TV. Kipindi cha Rogore. Kile changana na mbele. Inanyanyuma. Na kila mtu na mbele directions yake kike. Tuli karibu mbele na tuli kutembea kwa video. So tuli kulia kutoka kwa mbele. Na tena tukia na ile tukio ya politics kama ile chikite. Asante sana. Tujua sana mtajeri wa Meru tujua kwamba kwa hivyo getibiri wewe kwante kuongera kana ntaura kwamba ukibwa ageni betu ntuko na arua nebo bao barato na bonde ya studio na gitumi kia kwithira twene karokea ntuko na arua kwina mantu jama indi mmoja ngite kwithira yakiendelea ndene Meru na kinya kindene ya thirikari nene na ni untu butumite kwa twika antu baba ngibe na theoria na atu bakuiba teamiri no tuba machira ya tete na mbere na nikyo gitumi tuciuria atire tugire tuciuria ntuko na arua Meru kithirikari nene kana kanya ketu tukaria Meru kithirikari nene ni kariku na kwa hivyo iponete kuna mantu ya nyingi ya dithikite kuna antu bombete kwithirwa bakinamua barare na itv nene kithirikari bakinamua bangi bakabutungui kuna mantu ya security muno ruterene rwa Rwegembe twatuka atuba kuna wani moja profesia tuna kuingieta bado tutena mtu tutedia antu bakorera lakini batena mtu batedia kuna abductions nyingi muno citete na mbere kwithirwa ikionekana na twatuka iyaka tutena mtu tutedia iyaka antu batena mutedia na kuna kinya mwana wetu Meru umwe kinya wora wizikene muno ya sniper wombere kwithirwa kinya wakirwa mwaka muthiru na mwaka thai itukuona justice teka yomba kwithirwa ikioneka ora family ikirigira kuona justice na mtuwe no burana uturoba muntu no turoba muntu kintu kia maana sana na kwa hivyo ndio tukwenda kwithirwa tukiaribu mantonto ya rwari tuthirwa tukimenya atiri imbio yongo gwita na mbere ni kathirikari yombite kwithirwa ikiulo ni batu considering batu kudantu bara baringite nya kure nyingi sana le kile thirikari ile ilikuwa ya William Ruto Kenya Kwanza na kini tokara ya tolanete itokara ya katena iteyo ndene ya thirikari ira kwa hivyo kiambirire na wewe mwirigi anaomba kwithirwa gitwira kiaku tugitonge kiuria kiki state of Meru national politics uona bwaku kana kiri maoni yako opinion yaku nukona ya Meru turi ara tubatere kwithirwa turi kana bando kwivito kumisi aribaga muno mbere mbambe kiugaga ati Meru igicunci giki nene muno kiri Kenya nontu Meru ne contributaga the fifth kiri GDP ya Kenya kou biashara ya twitaga urimi bara twitaga kuma bamera wita kawa majani income zira tuonaga icho na taxes zira tukorea igicunci giki nene muno kiwiti na mbere nthiguru ya Kenya indi twategera nituonete mwaka jojo wathira turari na Minister of Agriculture ikuwa na changes in government of course agriculture tukiuga ito contribute ki GDP itwagiri kionaga senior government positions na kaire tukua ke population Meru ina population ni 1.6 million na ke kuringe kura itokurokete 500,000 kwa ito contribute kile government of the day in fact kuma kithirikari Uhuru Kenyatta weta kithirikari Mwai Kibaki itwetherete tu contribute ke ku establish governments tutora thirikari ne ende thai ija turete nontu kwethora kwi thirikari ne the community must feel kwethora beke thirikari of course tukomenya twena kijana Eric Muriithi Muga maybe na to represent but ke political environment kana ke antu betu
kwina gaps tutikuigwa nontu kwina antu bagweta bara bangi turenda betha bena Eric Muga nontu Muga ari represent a youthful generation nontu gwiko kwa Eric giti kia CS timo no kwethwa ari Mumiru nontu tumite kiri revolution Gen Z na beto Gen Z mumrite na inya so Mugambi akiragia population kana constituency antu babethi kuke standing eu ningwaja political economist tuitaga Tingwa na tukithujaga tugatega tukona Meru eteki antu areba tukithura eri ugatega Meru kinya location Meru is central to Kenya nontu ikwerekanaga inya center Kenya ikangeta ugatega Meru nio gateway northern great gateway Kenya nontu ugatega na Isiolo International Airport iri waja na imbigitwe like trikareje negerete gwikira special economic zones irea chipatu kutaikia tumitha area machiara jetu ende tugateka tukona maendeleo jajau nontu kwina issues cha appointment na kwina issues cha development nontu tugatonya mature nejetu tutirigetinya kona barabara tu contributaga tuga KGDP tu contributa substantively KGDP ni kumaanisha taxation erato it was the fifth contributor to tax revenue kana ke physical revenue ke thirikari ko tutirigeta kona barabara njeru nontu gitara mwa Kibaki barabara chakero nyingi Meroje nya gitara Uhuru Kenyatta bypasses chako ende thai ntukwetike kwe barabara turigete kona ko tukiaria mantu cha appointment itukugira kutaga na ku jetene na the level of development tukuona so thirikari je ina changamoto especially ku kia large constituencies ya Meru ba reciprocate the kind of development tutaigwa kaire mantu ja banditry yani ng'ombe kuiwa ke northern grazing frontiers kinya a former MCA kuragwa George Antobetwe itugetwe antu bangi bora ija bamongo na bangi sad state of affairs na jakarekete kinya giterera turaye na Minister of Interior jabe Kithure Kindiki na kaire twatunye ite turare abyo tika inya na ki cabinet tukethera turare na nchamba yetu turare Inspector General Police Koome akavutwa gete nontu bwa Gen Z na makozera mengi jakareke Gen Z nya president wengo na admitere auga ate recall finance bill and eventually a recall toerwa Koome akuitwa getene nontu bwa kware Meru kugwatikana kware na aro itukuigwa Deputy Inspector General Police na kwa vindicated tokera wabaraba kwa abduct bate ko report kiwe I think kwethora Koome na itero getene nontu ba mantu jara thai tukwirwa jatra responsibility Inspector General Police kintu kiambere the nation baraba involved na baraba bakosere Koome kuitwa getene they should apologize to the people of Meru nontu twae na nchamba yetu na tuletha tukire kikagia kirero giki akwiwa na kaire tuje nyako na senior people in the police who come from Meru jake National Police Leadership Academy tu na nchamba yetu itawa David Matthew urawe Assistant Inspector of Police Assistant Inspector General of Police bantu chaboy baba bati kedera gitike gatunya Meru gebati kuchoka kichoka Meru representation matters a lot nonto no bogeja katokware manto tribe but kirato ora wekirete no igororo arabure nande banditry ya Meru alafu tokewa gitikia Cabinet Secretary of Interior ke kuma Meru ke kwa Rift Valley jai mantu baadhi jarato kwareria atoke position ya Meru
ere position leadership nonto kuma egitara independence kuma egitara Jackson Harvester Ngaine jandiki ja mengi mono jakirekanaga para ibo bashepaga politics cha Kenya ko tutekorenya politics cha Meru at the national level political voice yetu ni lazima igekano itoko support appointment Eric Moga as a CS, but Moga represent the elite. Ale represent young people. Ale represent professional. Nyoke wa career. Nyato tera na mkaming ya Meru. Tutera higwa political undertones chawe. Okay. Rande for political yeah. Ito akti political at the political level atukiwa jake arua tu Nairobi we are seated nowhere to kendekea leo but to kara kuma tene anto badaraka eba kareta bakechi distance na Meru. Asante sana Mwirigi. Tugeto na mbere bidura tukitegera matijo kwa ndene kabisa. Katubwe my sister na arubate msimamo wake na ukania tena tunatukuwa bado kwa sawa sawa. Na kwa kutoka bado kwa sawa sawa. Mbure wewe bwana ndiye ku. Kila mmoja kila ni kukanya Mwambere kikiba kitikiki ya ina bakare kiba tabati kulekewa ile class class boka ke politics zikari kati Mwambere ola atikibari disa itukuona ikirika kujigala ikakele bibilia ya CSS itukuona dosa la PSS para bae ikike kwa hiyo ko akaunti hizi ndio na kadikirika Niko lika na kwa na list kigogo wetu kama munya na nere kilisi no gatera ije kama mutuli yetu kidiki abongia wadu azia gutera bamere akola wekire kana kabire gutera bamere yengire kwa na gari kidiki ya bere kilisi ya hatu kutoka kwa mero kwa mtini mtoroji omba kuli dikari ni kiria Nti mwana wala raiki yale uli mpibara uli mpibara kudo akia renandi wezo ngere kia mpiga kwenda kuweko what's yale ule itube itaboge yaro kamirite atumba kumenya ndini about politics na zabatu ni ko tutafi mwana wala kutika tundi kikweli tutamfili akiyo mwana wala kuna kawe leo tutimenya kuna ateku tukimenaga mwana kintumba weka tangia kana bondo boro ndio wa kundi hapo ndio ndio ka politician ndio tukiambia unya ka ndio au bwanda bati kwa tia kwenye alero second ikola jinsi nyingine kama ile ya kibaki na vijijini ya Waikuru leo ni strong sana na leo ni ile kwa kilima Kenya tunaona ministries hizi tukiwa ndani yake. Tunaona hata ministry ya agriculture na kilimo kwa emergency kudidi yetu. Tumaye tuna nileka viti na vitu hivi vitatu kwa mwana wetu mwenyewe. So hili tunaona hii relationship yetu na serikali ni tunayoitarajia. Moja watu ni mambo katika siasa watu kuliga ile mwana wetu alipokuwa italikali nini kulifaida kulibaki ito kuona mpianke yetu yote mimi kile kwa na sasa na bechetu kile kulita na ndio kila na kile ali CS wa ali CS ndio na kama mtini na ngaja kila mtu wetu akionekana ni kulikana moyo na kile na roga kwa njia ya kilema sana na ntikora ba mwende ko tivitu twasakileta na tivitu tuona ni ntikora ba mwende lakini mwaka na tuli muone matona yake na kindikia mutuli yetu mtubuni wa kona haki watu wa Esther
Nikuwa kumbuka kutoka nini kutoka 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 kama kutoka kwa mtambo nitachokete na macho wa ibwa na yangi za nyingine kendo na nini kweli ni kike. Chukuri St. Agnes Marega ni ukugwata ugeni kirujukania bwa January intake buria bwitite na mbere. Interviews ni ciambiritie na igeta na mbere mwanka tariki 30 cia mweri jwa Disemba mwaka juu. Ntuku cionthe cia kiumia Monday mwanka Friday. Muciari ukireta mwana waku ukorirwa ni into B. Karam, pencil, report book ya aria mwana arathomaira, assessment number, birth certificate, assessment book, nkoroki ahana bonde bakaigwatira kanya gakuthoma computer. Ubichi cietu iruguragwa ntuku cionthe cia kiumia kwambiriria thaa 2 cia rukiri na ndagika 30 mwanka thaa 8 cia muthenya. Kumenya mantu nkoroki turiongere ubichine cietu kana turingire thimu gukurukira namba iji 0797 943 245 kana 0725 977 114. Muciari, rete mwana waku aigwatire kanya kurio. The African princess. Tulianza zamani. Muga muthikiriria nugui kwikugwata ugeni kiri mubango jwa ariotetheke aca tukaria jatwengie tuthomithanie tutarane na tugambanie na nkuruki turume rwimbo Nakupatana na ye. intuko cionthe cia kiumia kwambiria Jumatatu mwanka juma kwambiria thenya chungwa mwanka thaa 7 cia kithaa ugwatanite na uni kikiwa mburugu nani ukambita kiokora Phineas ugakurukirwa Nikimwona joto majasho kulowana na data mazima mi mtoto wa mama. They still want more. The more them get it. Karibu sana ndene ya mubango wa Zion Base muthikiria wako wa Thiri FM kameme gaku karia uendete muno. Some will even try to take Mubango wa kuyigira tuwe chionde chekimwe kwa mbele Jumatatu mwanka juma ibenere da 10 mwanka da imishiyogoro bambitaga MC Station. Tuke Jumatatu tukaribiri mantu na meditation time. about her. Tuko ya Jumaine tumba kuthira tugego chethera ndimbo cia kuthathaiya kirasta. Talking about Alafu tujia Jumatano tukaribiri mantu na Lovers Rock Edition. the more they get it, they still Na tuko ya Alhamisi tumba kuthira tugego chethera ndimbo cia tene kwirigania mantu ja tene ira ida ya ire roots and and men are like junkies all over town. Friend tumba kuthira tugochedera nyimbo cha Cocktail Friday. ana tumba kuthira tugego chethera roots Dancehall. rhythm Nyimbo chionde tumete kuthira tugochedera kwa mbele tuwe Jumatatu mwanka juma. Kawaida bambitaga MC Station. bakabeta presenter Sam. Ndeni mubango wa Zion Base kwa mbele da 10 chiyogoro mwanka da imishiyogoro. Boom! God bless. Ra! Rastafari. More and more. Talking about hard drugs. The more they get it, they still want.
Nuiji no araniri no bichichia Meru TV na Theri FM wakaigwa kuri nonto bote okugweria kuma kiri programu ire igwetaruone nandi no tume maoni jaku gukurokira email yetu iria ni merutvcomplaincenter@gmail.com kana turingire thimo gukurokira 0114 190 962. Meru TV, kionere mwanya. Chukuri St. Agnes Maregani okugwata ugeni kirojukania bwa January intake buria bwetete na mbere. Interviews ni ciambiretie na igeta na mbere mwanka tariki 30 cia mweri wa Disemba mwaka jo. Ntuko cionde cia kiumia Monday mwanka Friday. Mochiari ukireta mwana waku ukorirwa ni intobi. Karam, pencil, report book ya aria mwana arathomaira, assessment number, birth certificate, assessment book, nkoroki ahana bonde bakaigwatira kanya gakothoma computer. Ubichi chietu iruguragwa ntuko cionde cia kiumia kwambiriria thaa 2 cia rukiri na ndeka 30 mwanka thaa 8 cia muthenya. Kumenya manto nkoroki toriongere ubichine chietu kana toringire thimo gukurukira namba iji 0797 943 245 kana 0725 977 114. Mochiari, rete mwana waku aigwatire kanya kurio. The African princess. Tulianza zamani. Muga muthikeria nubui wikugwata ugeni kiri mubango jwa adioteleke aza tukaria jatwegie tuthomithanie tutarane na tugambanie na nkuruki turume rwimbo Nakupatana na ye. Intuko chionde cia kiumia kwambiria Jumatatu mwanka Juma kwambiria thenya chungwa mwanka thaa 7 cia kithaa ugwatanite na uni kikiwa mrugo nani ukambita kioko na Phineas ugakurukirwa Nikimwona joto majasho kulowana na data mazima mi mtoto wa mama. They still want more. The more them get it. Karibu sana ndani ya mubango wa Zion Base muthikiria wako wa Theri FM kameme gaku karia uendete muno. Some will even try to take Mubango wa kuyegira tuko chionde chekimia kwa mbele Jumatatu mwanka Juma ibenere da 10 mwanka da imeshio goro bambitaka MC Station. Tuke Jumatatu tukaribiri manto na meditation time. about Tuko ya Jumaine tumba kuthira tugego chethera ndimbo cia kuthathaiya kirasta. talking about Alafu tujia Jumatano tukaribiri manto na Lovers Rock Edition. the more they get it, they still Na tuko ya Alhamisi tumba kuthira tugego chethera ndimbo cia tene kwirigania mambo ya tene ire idaya ire roots and and men are like junkies all over town. Friday tumba kuthira tugochedera nyimbo cha Cocktail Friday. ana tumba kuthira tugechethera roots Dancehall rhythm nyimbo chio ndire tumete kuthira tugochedera kwa mbele tuwe Jumatatu mwanka Juma kawaida bambitaka MC Station. bakabeta presenter Sam Ndeni mubango wa Zion Base kwa mbele da 10 chio goro mwanka da imeshio goro. Boom. God bless ra
Rastafari. More and more talking about hard drugs. The more they get it, they still want. Ibwega oringi mutegeri wa nyambe wa Mberu TV ngakwira ibwega na tupokutana mbere kwithirwa tutungatirite na ndi tukumba kwithirwa tugicokera nikenda twetana mbere na rwarie rwetu ugoroba na arua rika nara tutigirite na ndi bwambira yani Meru ituinyirikite kabisa na Meru itukwenda mutethia uni nkithugani ki mathugani jakwa ndathuganagia MP betu berirwe na berwa Barite Gachagua rumors acid tiu nikuga berwa Barite Gachagua nikienda nabo bakathithirwo ungi na Barita Gachagua nao to wirwa okay saindi mo to wirwa to wai mwene tu tonya so no to faindike saiti nkurukie ura inya to saindike itara Gachagua arariku Professor Kithure Kindiki no utonya gitini na ndi gwituika Kithure ari utonya kuri antu bakua ate kwaria uteki uria kuri thirikari ni ile ya werwa karande wa karande ukira ogokira etaweta yani politics kana siasa iutiokira nya number 1 Kithure ntikumenya Kithure musiasa like musiasa lakini no batere kwithirwa wi muntu okuri biuria nontu ukenda antu baku batethuka indonire muntu mokinya maure maoka akiwa thirikari itirenkawa thirikari kondimandi biro kwenda na nare tuna Kithure na no batu toleletie to expectate atu tethia as much as it waringire to kura yes lakini to expectate nontu ndi mone to aiku tutethuka nkurukiora turatethukite tora mwiri yari kirikuwa ote mega project batu tuona Meru lakini tukuona sina county ni ringi imbio yongo yomba kwithirwa ina thina katumba kwithirwa batu yani bate kuona yakakura cietu cina maana kana kuyoto atiti kana pengine no kumenya mtu akia kumenya twere tu itwakwa agatutia wana ntu nakumenya tu twakwa either we itwakwa tu ete acho etura tungia kumenya tomba kura no gutwike batu twakinyire antu amo twaloyo muno monga kwatwika iba kumenya kinya batu bwithiri mandelo kana bakaro tu bwithiri batu tuko tu hapo so katuka ugie bara bangi naranja luona nara kwa baraila beya yo kwino ntibo bomba kura muno kana imbio yongo ina thina Rekium kina ngoi ngimo mtu nando bakira tongeria babando la barana na kimiro ya tongeria ngoma ya community ande to na MPs zetu wale ya kama tongeria wote tongeria kwa kuirora weka mtu mtongeria sana adunia antoba kuita kukulia areta nande kudere kutumishi Israeli tuna kena sana na tende wake kukulia antoba kulia na kina shizicho tuna finance etu kwa mapesi sha na jambo privatization ile kile ya kuita ndani na maendeleo jambo za kutoka parliament non dovrò una separation of power from the executive and the legislature. And a moja na huu tuna county leadership. And the state devolution constitution 2010 established the county government in a tuna chama hivi ya mwendeleo wa baba. Tarafu tuna mugamba. Uroga kukudia yang kurukino kura noe wei mandate constitution lekina kile kitu county integrated development plan wala no bat kutaka development account comprehensive na kama weka na national government akenya na gap sida chini
Pungi to kona present na Kisumu na Homa Bay na Tata government ya tune of 2 billion shilling allocation to those counties. But that guy is very good in doing. So Tongeria, Tongeria, whatever to create unity, to create unity of hearts, and to get a kind of position of balance. We don't want to create material political. At the maendeleo yaleta na activities kidogo separate na leo wewe mandate tonge ya ile kitu ya mimi ile kitu tena mwana kitu na wewe responsibility utindete jamba ile kitu ndio na kidani ile kitu ya hapa tutapata na tulimo ndio maendeleo na kitu ya kitu na activity ni ndio baada kuona vision ndio vision 20 ile bangi ile wala ni regulatory na 24 na wao ile kwa hapa ndio tunasema kuna concept na multi-sector na participatory approach ile tatongira moja ni ile tatongira ile ta professional zongira kile kwa tena mimi ile aje na tunaenda na ndio kuongea kulingana muno nontu ogataka ukona ya Kenya tuna Kenya vision ndio serikali hiyo ndio kama Kenya vision ndio tekero ile kabisa medium term plans cha 5-year plan yeto de 24 na ndio dinero kona mimi tuna ngam tuna sauti nontu gavana wa Robert Preta bunge ya mwana mteja na sauti iweta Nairobi ruto Robert kuongana na MCs kenda baina ya utaka kedera bisho ndio tunachichi kungana kana kodi de reviews kana to change kai arekere division nontu tukareke na tukiri tukona kinyari tubangu kwa kaunti vai bere vai di moda nontu vai jeta governor avere are governor para mudire nere ta promotion ariwa impeachment tender todo bana kwa part impeachment akomba kutekeleza aya di tona tena wata ni tayo engo kai india kwema kila chokera kwa kuna kadiri kwa kwa ejere na manduga maero jago chokande chanaro ejana yitoge to MTA becha $500 billion ile batu kujita barabara chike kurage economy yetu kega contractors zetu chokera sana against ile television kabisa political power na economic na ndio wewe na maana yao na wewe gavana ni champion number 1 for the production at the county. Boba kuwa nero we have lost. Na tulize tena tupaseko leadership yetu yenyewe. Tukaira na urongo na tuti na chamba ile yetu MCs. Ile tudungani na uma ile ungani na kuendelea kwa accountability. But hotel yetu tunataka MPs watu wa mambo jamani. Ndio tena yani chingero ane nalo hapo hapo tete ene government ne chigama itu taga nyaba kwa nyuma habari lakini ile utumba kwa ndio hapo kwa ndio kia kwithirwa bonde bawatanirite na mwambo jumo menya no kwithirwe batu turiona ibetekaniriri mantu jonde lakini gwatuika kwina untu bungi bukuria na bingua batu pengine tutikuelewa sheria ya Kenya ni adore executive na legislative. Indi tuone tena meza zetu itutowote tena hivi. Wewe wetito ruki indi kaingi makro tena. Itu ani PG nyingi mo
Yani uko na direction zako yao. Yes, logo inoke ndotaka. Bezeba tuya finance bill nzuri. Kabisa urenda tuteithie na. Ndira jenzi baumirire na bethi ora betherie na kwa kinya antu amu gwatuika president akwamua ku drop the finance bill although no yetre bura but bachoka kairi banjiri otura hey enyewe hiyo finance bill etebui mzuri so ukagari kabata mithomete mbere bamielewa bamenya kithara nutethi mwananchi wa kawaida kana ete umutethi kithani umuinyiria kana ete umuinyiria kana ni ontu gwatuika rira president akumiunga mukoro na nakwende kuruka baumikurukia lakini nontu ana bana bakumira na bakua batomienda na president ona pengino antu bakam down come drop for that time bakia batura ringi by the way tamu ewiyo imbita eriku imbita ambie kwenda otoni mure twabatarire na nkoro emwe na to expect MPs betu beta kurobe muntu bomumire but unatukinyete kuona baiji tuyeta kuona MPs betu batakaritie mumero MPs betu bakaritie president nontu gatega za finance bill we kugira boy betu na bamikurukia na tubatumete mashinani na tumira twabera bagakurukia na rya betu bamikurukia rya president ntato chiaretre mono che genzi rya kwa president yakame drop iba klapere mono na bagwirwa sana kuona ni antu bo batena uge bwao na bwao barietera kudikira migambo ya president ya karia so ulimbo nampo bakugana MPs wetu they can't make decisions by themselves na ndino mwanka barita powers yao kumeguru mtu ate kumaka manyarirwa ukamaka ugo tukeza 2027 tukeza kukugurira gitikire antu beni nontu amiru betu iba amenyeri mantu za kunenkerwa gantu kerwa panga line ati kwanza ja no dimenti tu amenyeria kwero panga line bati uteo development yote bati development yetu no dimenti mheshimiwa wetu aronga mato kwero panga line kuna ile nyaga etaka kurukira president ya kwenda na ile 2027 yakapanga line twanengero mtu magana zaire ukauga unika adingiro ro mpe ito undomiti ukaliwa kulingira mtu ura wizi no wakagitira ngoge na mtu ro kwera kalitie interest yaku secondary no kuona MPs betu betere bararinga kura cha kurukia Gachagua na baramwani na gitara ndore yakwe na motion chura president yana interest na ji pamba wetu state house beta bakeza bakakurukia 100% kuto ukuria kiuria na tukuria muntu uri onzurere mauge zawe ni ate batichoka kana anture ne guturia atiri babwire gukariye BCD na tugeta gukurukia motion mona ntukuna babu bundure tere muriugate MPs betu baturagia kiuria na batenda kumenyora tukauga batubuka president ya kugwirwa niwe na gukurukia nige president kagita gakinya akamwambeza cia kwina makie mwananchi kuja kugura kura ciete yes itu tuciikirite thinene nontu kia kwithirwa me batumilire bamenya kinya kabagwithiria kana kareo bagwithiria ndayanda bera panga line ukwa panga line kurira tio bandu nkajukia no kuthiri batu tuingo inya batu tuciikirite thinene the same yetu ciikirite mutongeri okimenyaga antu bo bakwandikite njeri ugo kawandikia uthaizi ugo batikuthwo karite interest cha mumu kwandiki utwati kuthwo gikaraga interest cha mutungi cha muturi kana anybody else na ndi baba MPs betu uratumenyete mwanka thaizi kabainya regime ire kuruka nontu tuonaga buru president ura nageretie atuga kathai atuzikie president hasla jabati na tumwigirwa kiao sana na tuona uria atesi na tuga tumwe sympathy votes na nukuona nandi na gitwiraga nandi bottom up negira kuana nandi ni up bottom thaizi nya president atututagaga atiendaga kumenya uria tukauga tukaratugitithairio goti tukuna muthenya na kuona ngogi ciete ciathirire MPs betu batiendaga kumenya mtu atitaga na ndio gatega meru tauni yeye aza tore ugatega nyomba iri tarara ciete vacant nyomba iti aere vacant nontu bakuthwa maisha ijedrete ya kiumaga na maisha ya yomwa i thirikari county zagachoka ya komu thirikari nene ugatega kuona license thirikari cigita yo tukuna muthenya ugachoka go mogoti thirikari ya hitagia MPs batekwina mamashinani tumba kuga kwina tangible
development MP thaa ici uga kuma rathuria 2022 kwi gintu athithitie bathiurunkaga u beja baria bakwenda untu bagachwa untu bairi bathatu bakaba compromise tena bakwenda bakathithirwa so niga kwenda kuga MPs betu tutitite bwega unless tena bagetikiria go change bamenye no bathurire thank you party MPs hapo kawera basande ko ila change tema leo tobara ile kataja ari watu wewe kwa mama nila ikakisia sababu bana kila hii ndio kinara umekiti tukatarande from economic perspective focus yetu to development thing focus yetu hapo ni na daily basis ni kile kiraja ndani leo kibuti the political survival igitari abductions irari kumuno kwira ugite ti thirikari kwa adopt antu lakini watega icho mandu menya yamechemka sana ntere tionde ukone cho akiwa hii abductions tutakomesha so unashanga sasa so wana waititie kuo na ni kuendelea lakini kwa eta mantu jambi medho ticha thirikari no to the other day last week nikurikana itware na muchemani ara ofisi-ini basi turi kikundi kia Meru Amidini na ituonere karuti thaka yegembe niendete kwa abducted nura tuombere kuga mbu na bara bare ome boma twatethia na twaingira ntu babenda kumu abduct ndene ya twaringira thimu CID cietu cia Meru aza twaringira CCIO ikendeza kuzikia antu bara abducta karuti ibejira na bara bazikia na bareta leta tuone chemania rone na thainya itwachokere kwirwa antu bo CID ni atonge ni anene betu kuma Nairobi so itubarekerie na thirikari itumba kuga abductions ile thithwa ini mtu wa kawaida ile tumeri thirikari ni kwa abduct mwananchi na thirikari na ndio kaita mwananchi atena sauti if you talk anything negative about thirikari rojo kaiwa subaru ichigo gochwa ichiko dironka ikigera ya gotrack na mbe kuchiko jukia na ndio batige kuga abduction itiko thirikari baki 100 tuna uma 100% sure thirikari kuri abduction na tukwirwa nene bau bana Nairobi bejite kwa abduct karotia kana batekuga makosa jari athithiti bauga ati tento kari mbere ethra tutonere na ngari riguri mwarie mweterete bakimwitaga ome bamugera ngari na ndi batige kwa abduction itiko thithio ni thirikari na ndi na uwa kura gasto na ithiti yao so ena inya ya go stop ni thirikari ri andawe Tenho uma mãe, horário maturo. Na o que nós chamamos assim, o member of parliament. So teku ne concern what is happening outside Kenya. Ikena anti wako abductor umaja daraka kwa mtaka daraka. Kuna ongea mtete kuna ongea kwa wani Kenya hii. Kwa mtongeria na substance ku kedera mantu ndio tatu kwa kai yetu pale mantuja antu kutokana na responsibility kwa kila tongere baba wakagira wakarimera tongere baraba bakira na yetu lai wena yate mwingi kula dai na chuki ukataka trajectory ya vote wa Kenya eti dai chinde kuma 1997 kula charinga kula chamuchi kwa nyanya 2002 mwenge ukaringa mwenge kuma utaenda ndio bukake kubaki twaringa mwenge na National Labour Coalition twajaringi twaira kwa persuaded na regionalism ile Uhuru Kenyatta so watu waringa kura be protect ukiuga bara ya wange but tiba yetu so we voted regionally but the movement ya agency in reality ndio na reality oroka ndio waje ke elections 2027 akaelewa ai no tu Gen Z ni watu informed para bateri ngakula na kuringa leo bara nyama ke amaka ombora amaka tanto hivi na ibigi tigi tuna mtoto kwa ground anto elder generation wako mbekura Gen Z kwa watu wenyewe. Oh, I think
MPs kariyaje Ruto nira ina chance kuchiridi re Gen Z re bari the broad based government to abogania buga force kanalo ma to bari to kari pakare ta mwamkombi pakare ta new sense of leadership ini na baba ya bado ndio manto jaribu angwe abduction is not like an abduction but they are dealing na generation take no serve na hizi titayo era trenda tukenya na wanara wako kwa abduction na Kenya zote the country wako depend on computer science young people wanaombea kutumia satellite kutrack wale tukengari ngari anaenda shaka ba mureka wana ndio hiyo wamekuwa kwa hizi na hiyo ndio ndio for 7 days karabu ndio ndio ati ndio kichije na plate na ndio na ile ni monetary zile so the carriage ni eco deal na a generation ile kwamba kwa nanto wena umejerete wa ndio mamo wala wapata nanto kwa kile kutokana hata hii kwa nanto ile mbele kinatokea nyambele tu ni ndani kuendelea rumors wa out there inatokea ya continent kana binetete na pia mnada Kenya kwa kutoka Kenya na manzi ya Israel wana kutoka UK ndio ya ndani lakini baadaye za kutoa ringi nimecancel hiyo deal. MPs wetu kama unaona kwa kuachangia na kwa bora kutina ndio kumecancel hiyo deal lakini mbele ndio wote ndio so that means vikaya ndio ni wao Kenya MPs wao kila batala so far ate kinyabo ngwano to roll zile yangu kwa kudini ile tukua salimiana na hiyo tukua identify wewe tukua na watu kwa call into order na watu za mwanamama nani message kwa tu kulikanwa duty yao yako yake ndo mkada hiyo wewe mjumbe utare realize wao tu ni citizen anto electorate na antorande na ume kijamara wakala mashinani wakakia wewe bange wakumureke ibuko ndio kwa yeye ni ndio wao ni sio kwa kwa wale na mpira kijani president mpira kijani una uwe mungu mtakatifu hivyo na watu kwa kwa wale ni hapo kwa kwa ndopto menya kuweka handles wa kuelekeza au exchange hands ukatamani ngine ukima jamii kwa zaidi katika shamba kuibara baada ya jana ndio kumba kuingia kama kwa MPs wetu kiweka tuona tukahoje na tupitia na tukiendelea kuhoje especially ndio kwa mbele kwa kupenda na kwa sababu kile kiwi ile tu abete tu mwananchi wetu pakaingira finance bill pakaingira sana na kwa ndio bete namba ya kudibu kwa mtu weza atura na mashindano ya kula biko alama otembona uniko likana za MP wa settlement na rugamira abera uni nyere ni kangatiwa uni ndiri ngirai ndiri ane kamatia kati antu mo bale tukana tutara watu bonete dai bunge 100% yo bozi ni vitali lakini vyaba ndio tunachaka sana utukwani una bozi ni kubonde na wote mtu kwenda komeka kama tunataka hata sana ndiye no tunelo mamwani lakini kwa kile kuna ndio moja tumelia la kutoka chini arawe mbele abezwe ibaringe kura bani Gachagua na baba nirwe gavana lakini akabona nde beko ani Gachagua mantu jaralukire yes ikulingana kweli kimomie na ruko tubungile kwa faida ya kwaje ka kimisia kwa deputy na rugamene na ruga kaleze kama ai so gakwenda kuona MPs dinya MPs betu na nije kana dikari ndio ya judiciary dai ikaritezeka iri mukonezo wa president no tugari kagege kutaka takisi ukataka na takisi ya Gachagua no ukataka takisi ya Meru County hizi ya
ya kuhamia kama na kawia mwangaza ukateganya igitara the constitution bali na case political about the political way mukuona the case ya shangwa ni 22 days na batangiye byo tukona mugenya na judges beto batukuma mu tukuna mugenya bakanga ili akinyerera kuhamia kama na kawia mwangaza na twakinya tunatubona kawia na aniwe Senate na aniwe ni MCs beto na aniwe ni assembly yetu ya county ne mwanje atu tuje tu mumero tuje na ina tumere tena ngama na tukendelea kula kawira ni ngama court tutu kawira ngama mumero no tukaya kutreba tiweka de political way atu ke credo ya kwa ni ya bali ke no penya nyakma dio de ya era saide de dai ukataka de judiciary tuko kila mwana wetu mwana kwa but I'm sorry to say kuona mada kwa many interest cha mtamina alitike tunikawira mwangaza alitike mwangaza hizi mtu mtamina tuweze kumina mwezi sio wote kilimkani na county kwa ni interest cha mtamina alitike atikuja mbele kana atikuja mbele alitike atuwe the best the judiciary sasa wewe na atuwe ni kumsimu tukaenda mwanga sana mtu mwanga sana basi mko na mtu bega mbele na ile compromise judiciary yetu cha compromise kuona mtanji jora ni mbele bahati aikinya tukwera mu atubuze mu berege kana ibetereke tuti aliyo bora bati dige ya mbele shago bati no kwa kwa mara kome na deputy president wetu ngai bai kamere moyo na forma kama Mumero awira mwangaza tukara na serikali imerekera wetu yuko na tukwenda kwa Mumero tutiko expect kuona haki bati gatuwe mwana ni Mumero ati na Mungu weka tugiye kinya 15 of March tugiye tukera tuna keoto geto ndo tukende ya kwa mwangaza kwa tukandikirwa tuone dikalenja tuani ngama ora wani misiti awira utromel kontu tukamu organize kama na wetu at any given time na ito kwa Mungu kusema juju tariki 10 asema tongere to basemani na bali na lango nchini ikenda Mumero na hakiere na ikenda tumba kwa ndio kama mwangaza ora kwa jore sineti mwani tuani kwa mwangaza kena tuko tuna dikalenja ni thank you Antu bareka kura. Another political process ikenda wana maendeleo. Kenda wagabiri, kenda budget. Mtu budget iko Mumero County more than 12 billion. Chini ya mchara, tulari na longest strike Meru. Medical staff. Yet almost 70 to 100 days. Tena kutongeja kuchiki serikali na tutupia mchana kenanto ranjiro loji pakitiro barabara kulimi wetu kulibwa koko chetu chiapa hospitali chini na dawa tuchokio tombame tudiloka anto vetu vedrove economically stable tureke kuwa the role of the county government kana kanya county government kimajaji na kila mtu anapokuretama na wajana kwa kanili ni ati anto bakure bono ndikaje kawira anambi ina wale experience kwa kwa maendeleo county yale county 5 years na era to the county integrated development plan na 5 years na maendeleo jaito wana systematic ndio ya kanya hapa ike watakira msingi bora otera baba jawaka na wimba na wimba msingi jamii rojoteo kimaendeleo ndio tulize 2 years na leo kuna change na kwa na kuleta objectivity ki discussion ya kawera kidara endelea kana watu no tukida mtu na interest no tuta kile nambara maamuye maamuye na rangi maanza ku extend stay orders again na public interest
ati amero baringire kura kanya public interest ito ba na kakende kwa swali na watu tutaweza kuswali ni na gari hapo kuna new debates. Do we have public interest na national interest? Na ukaanza kwa public interest ile ndio kuweka hapo. Public interest. Only as much as maybe ndaringire kura lakini utero ndi na voice yo kinyithia voice igwe kwa nara voice ye kwa thai either MCA uranda thurire no umba kwijandikira aike manto ya kwa nara itonere gitarura kawira MCA 49 ibawite nane meaning the biggest number ibenda hana. Then public interest ikethirwo riri kukia kwithirwa MCAs bani ni yo ete kwa accounted for na ibo ba represented mwananchi uroka wa indo rindi areke kwere to kuri no to public interest no areke kachagwa anto baringe kachagwa kawe ari kuri but again ito kuria kuna public interest na county interest no to kitu mikira no baringe kura ikena bona maendeleo yote katika 2 years over extent stakeholders no to public interest era kiendeke wengwa having been a beneficiary of mto kwito wengwa as a function of the judiciary and to do the new debates we should not look at public interest, we should be talking about national interest. Kera tuko dhari, we should be talking about county interest. And to come the mail automated. Na ikiwa tuko na leaders are being agitated. Kana kikundisha kile tukuga kiamero walikudola. Ito kubere kuolia. We are not looking at positions. In fact, kawale kada teo oroka governor Omero kutenda kuna kada mtu na focus, it is not leadership. Tutapotaka oroka ona kiti kila tukuga kila kawela na ongete kwa maendeleo hiyo. Kile tutaona hapo haya. Tutaona kwa tuna grounds cha kuga tere. That's it to anto a challenge para kugarani this time for kawela kuleta. Now to extension of time stakeholders iko deny Omero development. Kaiji ora wishi cycle kana planning cycle account. To financial year July by August government development required approval assembly by September 1st. And now kurukua sector departments cha serikali chikaile procurement plans. And rai hadi wako kandarasi tuko manya bibi kali. Ndio ndio kwa kawera katika leo baya nyam mwaka zote ya 2024 2025 kote visible development ikoonekana kutono kuga na hiyo mturande toka challenge the judiciary factually that they are not looking at the county of mere interest ko interesting iko cho chikieta waletora public interest and be and unfortunate that kulingana na lawyer chari tunatudikirite that mwana wetu Professor Kithure Kindiki ora nya MPs wetu na wetu wabure tu kanya tuna mtu wetu ora kuleta argument national interest. What is narrow interest? Na debate hiyo kutoka mu invite nya watu ku discuss na introduction ya mambo wembo aretete akiwa anto watu wako demonstrate kwa ile tuma kwa public interest alafu tuweke andi nyabo tutomba kukaratu kiete mtu mmoja in leadership na tukarewa watu lead an account no to in the next year tubatu kinyata another level na ningo as a political economist kachit ni na experience yake ndio kwa development to tege actually the review and development account ile kwa moto leo potendo substantive ambapo watanaleta tuweka medani hapo ahiria kutoka kwa mwangaza adibete ende a decision ikadigo mwana kulokete president set tukaelewa public interest how the interest ni nani
Okay. Daikite. Oni kambuge bintu kya mbere batutije birikari gidairia mwananchi bintu kira mwananchi atuba uchidibiri. Nande bati birikari bati Meru County itwaere ntya. Wambere itwaere ngavana ore orari kwintya. Nontu nte kuona ore a whole governor omba kudirunkalia na antora akamatirete antu gambut. Nakchagweta kuba ila hari njira iria terete injira ido kimuru itore kabisa ndone mtu mwa kiuga atire muguru kwina antu bagwiritu muno bakiuga bakionanagia ngabut bakauga turaero ngabuti twitira barabara nezi ya thai gukuro twitira barabara nezi na ndi barabara ya muri kwa bakwirwo bubetira ukona obu for real no to need gabut no ndone irata guthi aku utuka witira barabara ene lakini tukaoria atire maendeleo nayo ya gabut witira barabara ene randu kwitu kilikana kiratu kyaku kikia i maendeleo ya kari uti maendeleo gero ni kitu ngukwira atiri kintu kya mbere ukongelewa hiyo kwamba kweli anto ukia kendo bakuboga noto tuba kuma kya kuba batu Meru County itukodiro katukia za wakabu anto bano diskana kwa kalidi wake uli bikana kwa umi kitu kya mbele utongelewa kwa mwangaza chizi competence na chizi ndio niko kwa mbele kwa ile chizi chizi niko kawelie ndio kwa kalidi kitu na wala mwele kitiki bari kumenya awira tikijije ikyo bekuzira kujeta ikyakin ndio kuona na aliyetu so many times na kalide kiende ni atongile basedeti na kalide kiende ni antore bobo kenda kuona Meru County kinanya basi mtatu itimopenya utuko chenza mtu nikalele muri akara na nikalele Meru County atimana ndio kwa kuona ja December kuona tumeka December ni kwa mtandao agetuona yona ile Dubai akireza na pesa cha Meru na familia ila hali Meru watu tuwaere kana hata mundu bokuirwa batu lezi no saturation of Meru bali kwa mtu kibongoni otorona bintu kya kola ukabyo kakanisa na yetu akabira kyo ureza nantu babandika na ini kumba kichwa kyo baba atu bintu kya kola mtu wangu batune ile kola nje ndio nya biashara hii mimi si ya roki gutenda za ndoke ya kwa wabeza shetu tendikale yetu ile cyane kaiwa contractors wetu baitanga county akacho kwa kachwanga kachetu mturene baitanga ngoge mturene beti kama ikasafiri dai yocho MTF ni kenama contractor yo kenama bema MTF beza na ndo baza mturene beza chiamelo chichoka na yo ikaliwe so there is no circulation of money Meru na erekia odokiwa otongeleo kwa mangaza na ndatu kwa nakuona na president ekalia kawera no tubabia kumitra Meru kumchoka ile bikare nene kumbe ya president sisi na Meru na alike kawera mmoja kawera kitamba kawera ikia atiji dia ndio leo mko muhimu wa kandere kawera na ni kwithirwa batu turea Meru itaxe utongerie pomwe kurundene county Meru na hivyo na mtu akuruwa no mtu botu wetu kemwe kuruno wetu agitongerie kwa Meru ndio kambera bobu kawe hai ni ile ndio ndio kazi uli mwangu na kawe na watu kumenya ndio hata kwa kilimo na ura kwa kitu kwa so ndio kwa kawe na itu kira na ndio kwa kitu hata yua na ya hadi ya kwa ni na mmoja kama ni pati ni watu wale ni wao ni na ndio ndio kijana hata tuiwase na tuiwe kwa ile ndio apate kwa ndio kwa Meru wangu ndio kwa Meru hapa na mambo ile akanenda na ng'ombe ndura ina families 300 ndio ile ya families ndio kwa ndio atiji kwa ile niko atiji ndio atakulia ndio kama kwa kaende ndio tuituma kwa ile kala ndio kama na ndio gender card i defense na mwana kwa mwangaza ke impeachment chombo ende kure kera mbora ya mono
ina nontu thirikari county majority bara baitangu ni the male gender kwero a site nontu na iketwe senate na kote allegation iko senate on a gender card level kwero a karande auga ati bara bitabu county ibaregete kumwathikira gavana nontu kira tukuria i delivery work services inko na to insist na to liga conversation yetu very objective conversation yetu ni amiro baitirungi nontu kwa antu pakugeria kuleta this discussion into personality kukaraja kwa kwa menet kawira kukaraja kwa watu mwana nontu is a woman who we could trivialize kana kuleta discussion yetu ke substantive matters nontu manjaja ya county assembly na jara confirm senate jara accounts chemises of abuse of office yani misconduct mantujo jonde na hizo ayatete ku defend against evidence ereto otomba kuitoka katika maia kwa koti no kandugo ni litamu mtumbi au nontu kanamba mbe kugarande you are targeting young people no kona na ndi jawi ku trivialize kana ko turi takele actual quick facts nontu facts rato kono gochuri nontu discussion rato badura kura ke mantu ja impeachment kawera I mantu ya retro secretary ije na wait kawera na business office nontu kota zira nyingi bore kana kedra sheria te kuga iko batu bora kwa na CEOs nontu kwa na positions nyata ataja na nguri nontu bora na nguri chao chawe kete nontu utone tekawera even the first impeachment there were allegations of nepotism kureta antu baki ya kwao no na then but now there for the senator or the people is a political process now there for a agenda card ega ani area no but this time senators were able to work on the new one of the care of but when they parti declared another declared Madhuranja Kumajana to go focus on the actual things many people are calling. What are we saying? What are our research to say? Is that research for one of people? I have said wrong. To go tell our corner. Those who are coming, they are checking accounts. Now, what they say is like a so then attack. In focus very serious, wherever to protect our books, try to promote development action. To report simulating in fact, it will be a people of an audit, lifestyle audit to reach now to give the peers. Kita ucap untuk tadi, nanti mereka bercerita buka times, negatif itu. When they are not going to go at the generate, I think called lifestyle audit to the common is something that we start as. Not to the academy, but to tell you. Nanti cita berada kesinari, ini juga ada dua penasihat. Itu karena substansi level development network related to her. So I think I want to talk about lifestyle audits. That is not subjective. You really pro honor. Share you get as a public servant. You use your sign declaration of wealth. Yes. So you don't have to compare what is government has a declare. Yeah. No, the reason is required for is grants, corruption, abuse of office. There are another official who come here and go na the official correct. No, to my logic get one family program. This program economically
That is a program to make people more poor. To integrate projects in the ili kwenye samani hizo za elimu kwa zile cha kwa hapo ichi kanani mazorera ya mtu ng'ombe kwa ng'ombe hizo kuna mtu hatari na lina huko mtu dizani in fact bana kwa wao sio nyama tena ni kwa tu ya kwa na popa ndio mwanagera mliko so you are empowering our people. Mpaka sana mutegeri wa Meru TV gakuribwa kana tubogeta nambere kwithirwo tutegerete na ututikirite tukenda tukujukia break kangi kanini nikenda tuchokera na solutions ila tumba kwithirwa tukiofa Meru kana na tutumba kuvinge tukaria Meru nontu iyaka sauti cietu na ndisi tutenambere kwithirwa ikindindimia kabisa tumbe kuonora tumba kwithirwa atugitethia turi twingwa ukendwa kithiora mitambo nikenda tuchokera kagita gatekuraya. Cukuru ya St. Agnes Marega ni kugwata ugeni kirojukania bwa January intake buria bwitite na mbere. Interviews ni ciambiritie na igeta na mbere mwanka tariki 30 cia mweri jwa Disemba mwaka juu. Ntuku cionthe cia kiumia Monday mwanka Friday. Muciari ukireta mwana waku ukorirwa ni intobi karam pencil report book ya aria mwana arathomaira assessment number birth certificate, assessment book, nkoroki ahana bonde bakaigwatira kanya gakothoma computer. Ubichi cietu iruguragwa ntuku cionthe cia kiumia kwambiriria thaa 2 cia rukiri na ndeka 30 mwanka thaa 8 cia muthenya. Kumenya mantu nkoroki turiongera ubichine cietu kana turingire thimo gukurukira namba iji 0797 943 245 kana 0725 977 114. Muciari rete mwana waku aigwatire kanya kurio. The African princess tulianza zamani muga muthikiria nubui wikugwata ugeni kiri mubango jwa aliotereke ata tukaria jatwegie tuthomithanie tutarane na tugambanie na nkuruki turume rwimbo nakupatana na ye intuko cionthe cia kiumia kwambiria Jumatatu mwanka Juma kwambiria thenya chungwa mwanka thaa 7 cia kithaa ugwatanite na uni kikiwa mrugo nani ukambita kiokora Phineas ugakurukiwa nikimwona joto majesho kulowana na data mazima mi mtoto wa mama. Nibwega sana mutegeri wa Meru TV tukwira karibu ringi tutinambere kwithirwa tukiaraniria na nandi turenda kwithwa tugitwa solution nontu gukurukira mantu ya yonde yathirito ya karika Meru gukurukira mantu ya yonde yonekete gukarika kirithirikari nene atongeri baba ingi bamwe ibethirito bagichumirie na kwithwa bakiaria miambo mwanya urakubatere kwithwa gwikara kana ura Meru ibatere kwithirwa igita na mbere kuthithia nandi considering batu twina gicunji giki kinene muno kia kura kiri national government kana thirikari ire ikuthai na nandi tukumenya antu babatere kwithirwa bagichuira mbetera mantu jare jetite na mbere dene ya Meru nikenda tumba kwithirwa tuchokara twari na kwa Meru irare by the way Meru ni raitete sana na Meru ni rerire ukinya ntora kutuika Meru yineweta lakini thai ambipa antu ba Nairobi bauwa batumite Meru bauwa kwetu Itharaka bang kwa kwetu ni Embu lakini ti Meru
nontu bwa iweta rira miru ina ryo thai na ura tumbite kwithirwa twikara ina nikio gitumi kinya kona kinya ura wari CS wa agriculture Mithika Nturi no mbite kuchumiria na akaua we na ithu antu babaingi bakiua iaka yari ufavor kiwe kwa wagite kiu ke CS lakini akaua etari favor nontu akaua we kai sacrifice re gite kiake ke seneta kirari of which akiromba bado akiona achoka Meru wa governor itieri meri 3 na omba kumobilize antu ba Meru bomba kuringira thirikari ya William Ruto kura so akawetari favor ni sacrifice yeke wengwa na baraba kuwa favor ti favor na nike no tuchoko wala tukwambiritie gitaria tukuwa na nde Meru ukiakwithira kuri antu kwa kinyire no ntumba mataengenzi nambi na gwatuika pengine CS bakuone na maiti arimo kana ringi tukithugani twabatere at least kuchokerwo mu Meru menya Meru bena ndo bengi mno bathomi Meru bena ndo bengi mno bakisiasa bai sawa sawa na Meru na ndiba kuona at least itwabatere uchokerwo mwene tungi Meru kethira kutuika buru CS Nturi atomba kwithira akiendelea tukole ni twarinya na mwana ungi DCI Kinoti kinya no mbere kwithirwa akiritwa gitini Kome IG na tukauga na ndi itibirabi abatere kwithirwa bigichoka Meru bado no ntitwe na ntu bangi bathomi na bakiumba kwithirwa bakiwatila gitikira bubo ya nkuruki Mbonere antu baba murengo jwa Gavana Kawira MCO mukuma ruterero wa Ruire akiwa Meru twisa sawa twina CS umwe abaye ni muga na akauga batu twisawa itubatere kutha tuchoke nkatha nyino ntubo buu na tukamenya at least tutitibwo twina CS twai lakini tukoria akauga we ndi atumba kurwa na thirikari na atumba kurwa na gavana nontu baraba Meru baraba wonka baraba witikiri wonka kulingana na bo ibakwa kuibyo bakuona kire antu bo barana barere wonka antu bo kaba kurathi na ringi kura kaba kurathi na nontu tikyo bakuona so tukoria really itubatere kuthwa twaniri nontu bakuthwa twina CS umwe kana katubatere kuthwa tukitheta tukauwa itongaongerwe CS bangi na bangi kana itiringi na bingi binene tuvikite kule ni kunaikira ingi na wewe umezika ukarangire guti fenero kweho giti ka president aliria kuturi wa loyalty ndio kule ndio twamuringirite na okairo twatikuga oitire bitimo meri ndiba kuchoka mtu akalize kwa ile ndio kwa muringirite ndio tuzakifikia yes kiabata mchumuri rungi akanaekewa akiambia thirikari the very first time agukuruka itukuona nari wadale turako bati na nari mitheri muntu kure kwa mwete kura kulingana na ba mwete kura but na kimire antu arona antu abataraza ne bakaliwa loyalty antu abo batempa kura nyanga ataitiriunga kia places military bila kura antu bana mwakaba bakura na ndio ni kwa tutafute bwana ndio nikisikia kimebika na kiabati kunika kibogo ngi ndio kwali akakiri kamili na nitikia mwana wetu na DCI ndio kiabati kuchoka mili kuna nitiki kia IG kiki ya Kome ndio nitikia kiabati kuchoka kimumiro mumiro tukalije katuolele ukadikira siasa tia baba tia national baba mbele ibusa kabisa kikula so they don't need that much indokira bakwenda benda kibikarire kubari but jijimsi ile tumete ibaratu jukaira buruna utwaro no sembona no uligo mtu mwete Meru nditoko makanya kule ile tunachio mwiyo wa Meru na pawa mo dikari nene lakini daizi bategeka bakawa mutiwa kwete peace betu iba hizi nyama karega kwa loyalty in peace betu maybe they will deliver akaba deliver ukaikira kuka na dikari kama yes iyo mtu ukeyotera no wale ni ukona egitarira
kinya kithira mampu yejirire lakini itoigacua yani itoigacua force uo na tukaigua twina antu betu thirikari lakini thai na kinya kia thirikari ni watega thirikari moni kitambo watega thirikari Kibaki na kinya girari kuya uru batumiro utiro twethira tutina antu tumwe kana beli kana bathatu bana ni kindene thirikari lakini thai ukona twitana muntu mmoja kana beli no to including the CJ Martha Koome then antukomenya inapetite wrong no to something is wrong in Makuru, representation is very important. Kingi kuna conversation nyingi tupatikute representation na matunda ya representation. No kutuwele muno kuga no tukwenda positions. Inde nyando watoka positions hizi. Batumi Kenya by representative yetu national contribution no tutukwetu na tongeria kwamba kwa Kenya mbele na bagika Kenya mbele mpaka ikiamiru mbele tukatha tukiona matunda ya itirira tweri no kuona mtu nangi kwenda changamoto ya ijiora tutonete twanya tongugi twana betu tuongeri kira tuyandu mumitani jora twana kimatu yangi kairi twina minister huyo tukweta Eric Muka aja mutindo kwena sewage system ikarete installed for a very long time nonto tukugate mwana wetu kira project yewe nego muhandikio mantu nego cabinet secretary o tutukomba kuona mbeche cha lokitorio project hii itendura complete na ongere kinya nonto mubamu nonto na technocrat to nenya treatment ile gaido na ina mwanya kabisa kwa hiyo la leo na kuanza mwanzo kwa kuingia kiu ngia kiro lakini mwako mwata asset na mwenye system nyama hiki ni mtu no moyo siasi mtu tekora so aba kumwelekeze na kumwata hivi ndio kubadilika kana kibeli bora bateri kudeni kutoka hiyo time ndio na hiyo opportunity atukuwetu kumsupport jamwana wetu ende kila kwenda kuweka itikio ndio kinya kitu mtu na nana kwa mwangaza ikitea aero ina atakulia atakudeliva kai tikionde na challenge ndio kinya kiende kale toro kuga na kao maja ro bitkija uma ate atare favor it was deserved ende tuende nyatu kuona matunda ya medikali tore jari no tutakwenda kumake chitenaye chama matunda ito kwenda kumenya omtondo ratatu mangugi are mumiro o arari tore mutuma kenda eta na rogi atodarira aligata atoretera ito koteta na inya ende tutotata kenda woni pedo waziri tutotata to new door ai go waziri tutotata mwana wetu waziri kenda rigata atoteria na ikiro mtu ande tukuga position is so the position chile na matunda mtu we matunda akaenda na kuimogite neke tutikira na ikiro tukuga as a way forward community yetu ne kwari ne kuwa we deserve positions na ikiro ndo support mchana jwa yote tukuga na tukera tongire bondo besh ona sauti iliku ende tutoto kuchira tungu tutoto kuchanda bata na roki bata bajana ngari na bendera bata bakara jaba bana kite bata to itena na ite na bakara bana ite pato ka position ngama era mafia ko to ni ngara bende ite turichwa kena to batire na way forward na solution yetu ni atongera to kunya MPs wetu ibaindike na to baya ite bate ite kenda to na kuma ate tori represent no ami wetu to baya te kila mtu teta
ikethira bana matunda gikundi kia New Dawn ndithakira no tu ni aspiration kwithira kwina New Dawn Ndio bagira kinyo ya back usirudi no ngio gwitikirie gucoka nyo ugo kendera wiku uru tuinika kana uru twagira ndono Ruto akira kuigua rekiriro kia mira no ntume antu ibarigite muno na baba ndi ibari baraba kumba kwari nyendera atongeri baraba batere kwari batikwaria lakini antu baba ingi kuibachumiritie na ndi mwanya kwari na akaua na ndi yora baraba bitia boki na Moses kuria kina kichumba akamuita na rua mwira ijungu egitikingi nturia kare achoka gitini kia kweli. Thank you Jerry. Thaa ici ũrĩa tũkinyĩte Nandi president atikumba gũsolve issue ĩrĩa ĩrĩo arichwa mtu okuija kuige kontu buria atikombe kũũrwo bu batwi twi mumiru turi antu ba miru gintu kiria tukwenda thaa ici turenda mbere twambe tweberio tungeria bwa former governor Kawira Mwangaza kikyo kiriro kia miru thaa ici ikenda tumenya way forward ukeja kuthwa na kuigua kiriro kia miru na kwenda guchucho kuthikirira miru bakuga gintu kia mbere natige kugwatira mwekuru nuntu no mugwatirite uni kwenda gukoti mwana siasa umwe waririe local TVs cietu tukwire 18th the following day 19th na riki radio station tukwurukiri na mtu uria ugire okumarwairira rera Mr. Kalembe ugire kuringana na support Kawira omunene muno augire kuringana na Kawira i president umugwete no keja kuthura president atigwete Kawira arietire atura Kashagwetire no to president nendaga Kashagweta so president Kawira ageta rira president yakenda tirira mumeru akagitate tirira mumeru akenda so ikia tunikwenda gukwira atiri Njeri batu turi ameru batu president atitukutujukaire muntu atwigikira ikenda ntubura tukwaririte buinga akamba gutwingiria tukambiria primary pura twariririe ambe atwingirie bwa mbere batu tunuga batu tongera Kawira Mwangaza atuitaki katika kaunti yetu ya Meru ambe atuitira Kawira dude out step stage we next tukaigwa president na kuga kiriro kia Meru so no tukarende guru nenyaga kana natongeria betu bakera na Nandire no tujukie mithika no tujukie munya no tujukie mwana wetu au no twaririe lakini atumba gutigira ajukia Kawira atunyanyasaga turi Meru utwete nkethai atoka tujukirie mwana wetu ewu ntumba kuga it is not right yes kuna mtu kuga kulingana na ura kwitite rai Nandi Ameru ndamuite kurungama yes kibobongwa nibwo ntubirugo kuwa kuna muchema ni juri yo mwe twitite yo January na kimuchema ni jo ikuite kukeva kuna rwaria rwatongeri ba Meru na bakeva bakiaria the way forward ya Meru no tunandi kurakariria aka Kenya no mwanka wananchi baituri kibobongwa no tubate kuthikirwa na tongeri baraba yo na batoka tete so Meru kinyo ni na bakache na bakache lakini kibabu mukarija atongeria mburu gani mbije yongwa ibatere kibire kyarire kibije ukenda tumba ku at least tumba kuitebi turi Meru muchemani jo ntomba kuga na imbi yongo twitete kwariria but turi atonga biro wewe kali mutongeria yes ira wewe ndio kwa kuvugana wenda biro bikyarire kimuchemani jura mugore uni ithukani riu ria guchemania na Meru kuona ribui Ameru tukenda tuchemani twari na language imwe twamua tumuvite west tuge turi Ameru twinde twina ngwataniro tumuvite west tipa muvethera betite east bangi betite west ndithukania muchemani jujo guchemania twari na language imwe na twirane njirira tutite turi Ameru yes kulingana na position ira turi thirikari nene yes tukambere Meru tina direction na ina kafana iko maanisha vacuum uko na barabara kwa mchemo juju ikanyera kinyaga
kinyanja ikayobera mukuru ateo kinya abature gumaira bakaja kunjere ku vote of no confidence of the leadership of the executive of the government. Nontora no batweja na mwereka joai jomiro ande anto bakiri veteretene impeachment ngambi kwa ande to radares with the direction twino atongere ya kire tungi rombira na baja na zangerekana bawarande biru nonto ba commotion kana disorder leo tukora kare kana tora siasa ne champaka na kuru nonto gata kuteta ku kutata kibero kuthoga kugeta na kuru ukenda jana etara kinda mpiti bajanja mpaka ni kaya tutano tunyama tutoro nande meru turayani ja kuru kemba ndio nonto twachwere dirikari kenda tutatushia national cake kenda tuona maendeleo kenda mbeche chijamiro chitutete kenda tuwatanira na dirikari nene na county government niro eretera mwananchi maendeleo hii ni mantoja urande mero mantoja historia mantoja tuira idia tukuga akaba tene tukuya tene ora mantoja rongi tene wanje turairi tukega tena dukari jijini taja mantoja tukuga marongi nande taine tukumeina tutete tore atonge yona tore tukaigua we are na lost with the direction to na tuko chokera karo atongira bara bajukite kanya ka uja tu njara utenja kaluka kinyapa ka no tu tora wanya kachako na jabu tege tomanto kaza kwena rena ribu to arage no tu antu venda kwa kuna ngotan MCs ba na wiro kwa ngotan monka bari ayas yo mwatu era kawera ijabora umbabere atombrano na hicho chonekene mtu meru kitina direction so mchana ya tariki 10 kintu kia mbere ni political direction nonto tukona ara tuitete nonto tutena nonto kawera mugaza is an independent candidate na ora ni kwancha independent candidate no bat kudoro ena wirubu nene mono kwa kureta tomo nonto ari stand it on very family ground yani tena akakiete but jaja mtu uti appreciate that never kureta tomo kai atu na nyonta ya maendeleo na ito kuona kikari nene na ndi focus rani na kwa yale nego take advantage mtu na pressure ni mono outside Kenya kunde jezi ti angabi kwa kugerera mambo za songo nabi nande baenda kutora kuitwa maendeleo mimi tutako atanile totoro tugake maendeleo kwa hiyo mungu ndokoria don't you think it's high time that twemeru kinya mbere tu support thirikari thai na kinya thirikari ikeja bandaye kinya mbere tu mi support na ine yombe kwa tuka at least tu na agreement MOU between batu na thirikari ira tukera na atire batu twemeru tu support thirikari ire kukanere keja nawe thirikari ya tonya a written agreement tukera na kwa tonya batu turenda twemeru tu 1 2 3 4 5 6 at least kwa tu kana ndio tutonya kidikari kana tu support ro to support tu reassured kwina kintu kira twitikaniriti batu totonya tukona no ntu kara yakaba tutonya kidikari blindly tutikumingi tukwenda kidikari jongwa tukumingi tukwenda bwonka tu support sawa so kinyara to aitambere tu support na totonya kinya to kara kubunda livira me ape kintu kio totai non to tebu totekaniriti in the first place kabo atu bagwa tu support so utikubone pengine it's high time to niro tokedwa kinya tuitonya kidikari tu na untu bora tukaniriti nabo makabisa ende kwa wale kitemu ya western Kenya wale kitemu coast wale kitemu
ati muhimu yumera kwa wabitire speaker National Assembly na speaker of the Senate. Kila kinapata zaidi ngwataniro ya tongere. Na kino ndo tukuga antu bagwatanirite. Kinya tutaneganite muhimu bikeja ne muhimu ruko Ruto wanakanite na Raila Odinga. Nero. Ende nonto era na United Constituency. Itongere tumutongereri umwe. Na kino ndo kila kinabata itumenye umutongero kwa itumero. Kawira Mwangaza spell test. Tutegemea. Na ndi gaps yukona hii gaps cia kuigura tena nishi. No to antu babatanirite. Iba bomagana bakegerwa bena stutimo. Baigwa inya tena hemo hiyo tutikito kwa bagaita sauti. Ama sauti chena sauti chena sauti. Ndio sauti ya mwaki rangoja mero ganido. Ni ukinyamokana ya batikinya no bana manza ndikuriate. No to no mugambo jwa mero nido joto mekenya tongere bamana pare pesa kenda to batirania mero. So what I know very important. Non to nyado ate watanire ino kandika moni. Non to kinyato kwa mata political party. Ino ugi te lazima kutoneke one political party. Non to kirato kiotora tamo is not political party. Now only one channel is subscribe on Gen Z, a partyless, leaderless. Mungu atakuwa. Katika kwenda unity of purpose. Ndio kila vile Gen Z amwe kana kile kama kwa tamiri amwe he thirst for delivery from from the government of the day. Kinyage kwa kila tuna support ya Kenya. No kuona? But at least ukenda kuonelia ki community siringi ya ODM na bobange bena kiama kira kiubareta non tunarora ki national government nitemenya wetankari ngiri mbitankara mbea umbanjiri obera undemero nataka 1 2 3 4 5 no manga kudro kuna kintu kira kiburete tamo na kintu kino kino kibiro ikiama lero itudirita tuna siama tuna bas tuna nopeo tuna PNU lakini ko karaya kabando siama bii bite kureta mire batere kudro kireta so tukawa ibyo tumanya pengine kutuika batu kinya nara tutekubikiro no tutenda kintu kya kitwitikitio turi amwe tukari ya mero no tete tukabwiri mindi nya coalition kinyeti ya kuna coalition kiyere komba kwa commodity ya mabibyo mbe lakini kike mumiro tugeta kana ndiki national government na tawira batu tuweza tuikia makina tukiwa 1 2 3 Donde te quiero, ele kiama kiama kikarete ngwataniro. Tutambia kiama, tukambia kiama tukadivise. Tukare manduja PNU, ko kare manduja bas. Ko kare manduja bingo gweta. Meeting ye tariki 10. Meeting ni Newton. Meeting anturande nontu once eaten twice shy. Nontu tukarete buga bere tukiwa gani tulio tukiona tongere bwana watu na tukiwa kuona tukiwa unaikanda gavana tukamwe tukakenda no tongere na tukani mtu na foresight mtu na ngotani njaga na connection na national government tutuire na mtu mando ya rongo tukakira tukaelekea nje tukakira projects za World Bank tukakira dikari kaja tuna minister na ngwa kaja na baeza tukenda tuna common nonto kukorera strategic vision very important kukorera Meru in a very meticulous plan the Meru Vision 2040 kinyato gaeta kwa ari na serikali tuina blueprint ile yao na ogero we tuadure mutongeri utekwewa mambo strategy na vision uko drive na disorder uko drive na jito handouts uko drive na ukumwa gavana ni mama mtu kitu kintu kila tuiniri na nya zaidi
nkoroki making kuthondeka miru ene thoma kana kugrade nkoroki kana we are used to things like miru rising, we are used to things like miru making miru grade tai kira to accustomed to in kabani imam nande that is the main thing nande jaujo kareka itrai nyama amiru wala wengi na baraba tu kuona bakambi kuona iba kuona kwina gap iba kuona itrai na mwelekeo na dai kutishu kuna nikino mtu kuchoka na rande tutete tumi na mbuga some of those are the resolutions depending na no political union is very difficult no to baraba jete former governors ne senators na baraba mbuga bana similar positions. So if we get to level parties right now tukambia at a level of division but tukambia na point ewanani kutega mawatu tukauga ni imperative that rande to ina vision era twinde to participate to atongere na antu pa ndibo yakaba mbiro baadirie tuchoke roje muka tuambe kuri ndiu tutenyo nonto pa institution of memory ndaguro mononya kiretu murungi akira Eric moka njo ariana baba arinde nonto kwe mantu nyabaragire abusukuma mbuga batira ndwana no kona this is the moment to get a project to erigirite kesha terareto na kairi to call upon an on to go on a stumbling blocks chanyu doni meru to a stumbling block from quarters to the expect the judiciary although by late terms stay order ruling negidirwe kwa na mtu wonde roka ka impeach ojara kute mwana kiu na mwana mo ora la chama wale na those stay orders you want to understand no to this is the moment no to leadership is key at least for the next 3 years to run to a fresh blood to a fresh crop of leadership na ora wana taumira irai kuna disorder na ora ndio kaisa alanite kumaki congregation of leaders na wote beti nyaga tu ndio da yetiere ya gavana mtimanto yotinki no to ojo gavana areti ni unity ya na kwenda kutena account leadership of the mayor ni ombeto kuitikiria that we need mtimanto yotinki to take the lead in this remaining part. Okay, thank you. Thank you so much kwa kudra gakibira na tukiwa idap inkwenda tudra tukiona Esther utira kudra uone kuona yaka mutemani ndio yakati wakamata na solution ida mumiru wa kwenda ida mumiru wa kwenda mtukono ntubura mumiru wa kwenda na tukumbobua lakini ni kinogene nene kuona at least kinyaga yindi atongerie bombete kudirwa batongere tini kikundi kya lenye done bakiomba kuigwa kweli babati kuijamu na bakaranikia so msema ni juno kuona zaka create change igita rionthe ira unity is power bukamba kugwatanira amiru bakwa kugwatanira bakari language imwe nontu undi kambuge apart from governor Kawira Mwangaza amiru bangi batithina ibakagwatanira na bakari in one language but ni ure akiba gweta bachindiro murigine bakinya biki national government indi twakarande turi amiru twa reason yamwe nkona twakama up with a solution ile gatethi mumiru mwanka na tukimenya siasa chetu way forward ntuna tutetaga jara tutombere kugwega gitere no tutwira kugeria kunde ikoma jara tutombere kuma last elections jara tumida tutatu na differences nyingi na kwithiro nya thirikari tu consider hizi tukwethiro tukakama up with a solution na tumenye ura tuitite no ura tukarwa andu achetu turi amiru yes
ya alida ara tukinyite laini rukinyike thiranu kwa kutuika batu tu opposition Meru turi opposition na ndio thirikari-ini kaba tuvugie kenda kethira ikio kwa tuma tujikirwa. Do you think hiyo inaweza kuwa solution? Whether trust the judiciary. Na bairigiri tena ndio tuna mwana wetu tuirigiri tena ndio to nyakau na kuru kwa Meru akomba gutwa ora muri kuzure nonto kwa interest kuria mio na bado kuna benefit of no to when assurance zero that March this year can a year before then muri kwa Meru kwa kwa kugaba kuna way forward na ito ko hope kinyabo bare ya Meru wa participate no to will never forget ekero bakari na rego na Meru ya kuita na mbere no to work on na position zira benefit na igakinya that level. I tell you the truth kutena any other option na ati tugera to gochwa timu toera na position hana kila to gochwa change and development. Focus yetu is what we can accrue a benefit ekinyawe kidure the president ito wewe tu mono enti wewe go tunga na tutukona tutupigo murutia jua getekia deputy president tona kingira kimu na kile haro mito rei to kwa nani zo boundary issues ya rei to kwa na kuona tangible development agiterere na tutupa kwa ya mambo development ya mwa ikibaki na tuta mane kwa na kuokero to kunya mugambo jo bala kurukero ya mbuto na ndetu na wewe na wale mko deliver all the indications are out there that Meru atikira that tuomba kwenda tunyangiri tu a whole 5 years tukiwa na national government na county government na tuwe at the worst year ever. Okay, thank you so much Esther. Mwambo yako okay, mwambo yako ni sio koromba tu mwambo kukinya ara tariki 10 kenda tumenya ora twitite ngucoka nkwira Meru by patient twetere mwaka March 15th kana earlier than that tukuona tuna msimamo juu mweru tukuona tukijukia juji mwingi na mutumanto idhinkia kiasoni gavana wetu wa Meru akudeliver Meru. Thank you. Na rengi tolindo na mbele tunaona mucho sasa kabisa tunawelekea kwa nudo. Group is called that. Yeah. Hey, thank you so much. Ibwega sana mutegeri wa Meru TV na nigocokeria ngatho cia mwanya ngakwira kineni o jora ndarikiti bo nitongera kana ntaura twetere ni tariki twerirwa na twina okiri na twina ngwataniro twetere tuone ni mbio yongwa Meru ikithirwa atongiri betu bakiarire ni mbio yongwa bakithirwa bakiria nio kithirwa ni tubukomba tethi mu Meru kana kethira na tamanto ya komba kwithirwa ayagita onye kitina bonge no gucokeria ngatho no tubakwithirwa uria muna atwe gutwata mbaru lakini kwithirwa tegete mubango yuja rumuri ngakura mwathani tena mbere gukutarima na withirwa wino tukubutha na gwirida rimwe mwathani tugatima na kaire tukwingi on Sunday tukituna mantu jangi mwanya na ingwitike tukomba kwithirwa turia mamone nye mwathani urendeka njeria cheupe tuone ni tukingi mwathani mbere.